sijui huyu ndo nahodha. Shikamoo ni wapi? Na mimi shikamoo. Hao wadogo hao wote wadogo. Atuende. Zera mimi jirani yako zera. Nasi. Mimi nimekupa yes. Na mimi nimekupa yes. Kwenye shindano hili la Bongo sasa chi. Mimi kama msanii kuja huku. Faida ya kwanza niliyoipata ni kufahamika au exposure. Kufahamika na Watanzania lakini pia waimbaji wenzangu. Kitu kingine imenifundisha kuendelea kufocus au kuwa na mtazamo endelevu juu ya kile ambacho ninakifanya, nikiamini haya ndio maisha na ni kazi. Hata ukimwambia nakupenda watazama nimezaa.